السلام عليكم كاريبوني جويس كيتشن. leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza bajia za kunde. Tamu sana na rahisi kutengeneza. Ukitazama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Kwa mahitaji, utahitaji kikombe kimoja cha kunde, kama hivyo. Na hizi kunde utaziroesha kwenye maji kwa masaa 6 au usiku kucha. Halafu baadaye utazitoa maganda, kama hivyo. So nimezitoa maganda zote. Umeona? Alafu sasa hivi utahitaji dania kama hivyo kiasi yani. Alafu utatumia kitunguu cha kijani ambacho nimekatakata na kitunguu nusu kidogo, na hii ni tangawizi kipande, na thomo nitatumia 3 na pilipili mbichi 2. Unaweza ukaongeza kama unataka zaidi. So utaweka kila kitu ndani ya blender kama hivyo. Na kama una food processor pia unaweza ukatumia. So mimi nitaweka kwenye blender, utatia kila kitu. Alafu nitaweka robo kikombe cha maji, kiasi tu, usiweke sana, na utablend mchanganyiko wako mpaka kila kitu kiblendike vizuri. Sasa hivi kama unavyoona mchanganyiko wetu umeblendika vizuri kama hivyo. Na sasa hivi naweka chumvi kiasi. Naweka kijiko kimoja cha bizari ya manjano. Naweka robo kijiko cha baking powder. Na pia nitanyunyizia dania kwa juu kama hivyo. Okay, na utakoroga vizuri mpaka kila kitu kishikane vizuri. Alafu sasa hivi naweka kijiko kimoja cha bisari nyembamba ya unga, na utaendelea kuchanganya vizuri mpaka kila kitu chao kichanganyike vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, utapata mchanganyiko kama hivyo. Alafu kwenye pani yako utaweka mafuta. Na utaanza kukaanga bajia zako kwa moto wa kiasi, sio mwingi wala sio kidogo. Na utazikaanga bajia zako mpaka ziwe golden brown au rangi unaopenda mwenyewe. Okay? So utapika upande mmoja, utageuza kama hivyo. Zikishashika rangi tena upande wa pili utageuza tena, na utazipika mpaka utakapopata rangi unaopenda mwenyewe.
Okay. Na sasa hivi kama unavyoona bajia zangu zipo tayari. Mimi nimetoa kwa rangi hii, kama wewe unapenda zaidi utaziwacha zikangike zaidi. Naona na bajia zetu zipo tayari kuliwa. Kama umependa hii video, naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakao post baadaye. Na pia kama una swali yoyote, naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Tamu sana. Na mimi nimelia kwa hii chutney ambao video yake nilishatengeneza awali kwa hapo juu kama unavyoona. Kama hujaiona, naomba uende ukaitizame. Unaona? Bilafia, namaste lama.